mnajua nini wanangu? Unajua maisha magumu jamani. Vibaya mno. Kwa maisha sio. Usinua na maisha. Da, I say, yani mimi kila nikijitahidi kupambana. Kutoboy. Ah, kutoboy utapambana sana mzee. Alafu kutumia nguvu sana ujue. Itakukost. Tukubali matokeo tutafanyaje? Tukubali. Ila tusikate tamaa, si wote nguvu kazi ya jamii. Kweli mwa. Tuwa kiume mikono tunao mbegu tunayo tunashinda nini kupambana? Lazima tutoboe, mbona umetoboa tunabaza tunakazi. Kazi kazi tunashinda. Sijui kama ataongea neno la maana huyo. Huyo ndo kawaida yake huyo. Ndio mida anaingia yeye. Huyo ndo kawaida yake. Anaboa. Ana tofauti na watoto walikuwa nyuma hivi. Ai. Kwa hivi mzee. Kama kalambwanda? Kama kalambwanda. Naona hizi yani wanangu. Kama kawaida kumekucha matani vijana matoto tani. Mpakate kabisa ndio. Ah. Badilisha kauli. Umekalia mwenyewe? Ah, basi. Umekalia mwenyewe unagopa nini? Panueni mkae, panueni. Hakuna kupanua. Nipe maneno. Vipi una lipi jipya leo ndugu yangu? Nimekuja na kazi. Umekuja na kazi? Nimekuja na kazi. Umekuja na kazi sio kwa mwaya. Ah, mzuri, mzuri. Wewe bwana tutamfukuza katika kijiwe, tutamfukuza. Sio nifukuze kwenye kijiwe, si nitakao kwenye tofali ndugu yangu. Mbona maneno ya bullshit? Yaani yanguna akwambia za bullshit wana. Sasa mtu akikutoa kwenye jiwe akikuka kwenye tofali. Unaomba basi acha ngendembo acha mapema. Wewe kuja na kazi gani hapa? Tuelewe. Issue ipo vipi? Kwamba nataka tucheze scene. Tupige zetu movie. Mm. Alafu ile movie kwa sababu leo watu wengi sana wanaigiza movie. Huwa naeka sana uongo yani comedy comedy unamwona jetilika pigwa ngumi aliyeti alivofika akasimamia kucha. Unajua ile mambo? Kadandajua kichwa cha mtu. Eh, anaingia kwenye nywele huku. Anapiga zake 40.01 akaikalia ana habari. Ai. Eh, hapo mtanimia rasa. Sasa mimi nataka tucheze movie. Ila iwe inaendana na ukweli kwamba inasemekana kwamba kuna mshikaji katapeliwa kapigwa milioni 30. Baada kupigwa milioni 30 ikabidi tena aone da mwanangu maisha yashakuwa hivi, maisha yame ni bullshit, yame ni take over. Maisha yame kama kawaida unajua makarabani hivyo twende hivyo. Ikabidi afanye nini? Ajinyonge. Sasa alipale kwenye kujinyonga mimi nikafu waza, unajua mimi siwezi kuwaza paka nipige cha nini. Nikapiga zangu cha nini mwanangu cha kucha. Nikatoka pale akili ikaenda sana round. Nikaona kwa nini mtu asife kweli. Unajua mtu akifa kweli movie inauza. Simo nenzenu akina Fast Folios hiyo akina Pauoka kafa kweli. Movie yao imeuza, mtu kazikuwa na gari. Hivi pale akifa anakufa kweli? Ah ah, pale kuna watu wanakufa kweli kama akina Lambo. Eh, wakifa pale wakina Lambo wanakufa kweli. Wewe unamsikia Lambo tangia mwaka 90 huko kashakufa muda tu yule pale pacha yake. Lamba alipigwa kwa nini? Simoni. Na ile Simoni Lambo, sasa Simoni Chekimolisi. Lambo kabaki mifuko. Sasa tusiende kwenye Magufuli. Mimi nataka tucheze picha jamani. Sema nikawaza, nikasema huyu mbona hapa kati yetu kuna mtu katika hii sini akufa anaiweza kufa kweli ajitie kitanzi. Nikasema huyu bwana anaweza kakaa kimaiti maiti. Wewe. Yaani mimi nife? Ah, anapotembea huyu zee. Wewe mwenyewe sitaki, kwani msimchague huyu hapa? Mimi nakachague nani? Nakuangalia. Tamuia wewe. Kuangalia. Hapo sawa. Wewe katika masuala ya kufa, hapo naomba mniache. Nisikilizeni basi, nisikilizeni. Hivi nisikilize basi. Unajua mimi nataka nini? Nini? Ongea usikilize. Wewe ukifa au sio? Wewe ukifa. Kwanza ndakwa tumefanya kitu kimoja ambao watu hawajawahi kufanya, ni kwamba mtu amekufa kweli. Umeona? Kwanza tutakiki, tabata hela, mshiko. Umeona bwana? Kwa hiyo ni kitendo ambacho wewe ni cha kukubali au unasemaje? Sio unaanza kukatakata. Unajua mimi namaanisha nini mshikaji wangu? Mimi na malengo gani kwako? Ah, endelea na kusikiliza. Endapo huyu atakufa, si ndio? Kwa sababu tunaambiwa bwana kwamba mbinguni kuna maisha mtu baada ya kufa, au sio? Kwa hiyo hapo ndio maana hata ile nyimbo alisema mbinguni kuna makao mazuri. Naam, hapo hujakosea. Kwa hiyo endapo mwanangu utapokufa, sisi tutapopata mzigo, hatuwezi tukakuacha hivi hivi kwa sababu kule kuna maisha baada ya kifo na wewe bado ni msanii. Inabidi tukufanyie kitu ili mradi uendelee na saa na nini eti sanaa yako. Au sio? Umenielewa vizuri hapo katika ubongo wangu? Endelea tu kwenye. Umenielewa katika ubongo wangu? Ndio hapo tutapomzika na kitu cha quality 4K au 8K. Unaenda kupiga kazi zako na Michael Jackson. Hiyo 4K na 2K ndio nini? Kwa sababu sio unanishauri vitu ambavyo mimi sivielewi, inabidi nifijue kwanza kwamba nitakuwa na faida na vio gani. Hizo 4K, 8K ni kamera zenye quality na ubora wake, yani kamera au kamera. Kamera. Kila msanii mpya au sio anayetrend mtandaoni anatumia. Umeona bwana? Ni ma superstar wote wanatumia. Au sio bwana? Kwa hiyo ndugu yangu,
huyu akifa tunamzika nayo ile pale itakusaidia wewe mbele ya safari, kwa sababu baada ya kifo kuna maisha, utaenda kupiga na kina bwana wale ndugu zetu majuto. Unaenda ukakutana na Michael Jackson mtakuvunja bwana unapiga.